Cheza Lotto Moto. Jina ni Nicholas Mutuku Wambati. Natoka Kathiani, Machakos. Nimekuja hapa Lotto Moto. Nilisafiri kutoka jana. Nikapokelewa hapa Nairobi mzuri. Nikapewa nyumba, nikakula kila kitu. Show iko sawa. Kucheza hii mchezo ya Lotto Moto show. Sasa nimejishindia shilingi 75,000. Wewe ndio wa kwanza. Una uhuru kuchukua sanduku lolote. In 3, 2, Why number 3? Niko na watoto watatu. Nisalimu mwezi wa tatu. I'm 3. Are you taking my box? Unachukua 5,000 shillings ama unageuza sanduku? Nachukua box. And 2. Unachukua hii? Unachukua ile? Ama unageuza? Nachukua hii. My brother, unatoka hapa na 75,000 Kenyan shillings. Na wahimiza wenzangu waendelee kucheza Lotto Moto, ni ya ukweli. Kungoja kwenye star 570 hash kuna ploti na ni up to 1.1 million Kenyan shillings with a genuine title deed na inakungoja star 570 hash hukana shake.